Kata ya Chemchem ina jumla ya miradi mipya minne kama ifuatavyo. Kwa kwanza, ujenzi wa vyumba vinne vya madarasa, mabweni manne na matundu 10 ya vyoo katika shule ya sekondari Milambo yenye thamani ya shilingi milioni 670. Mradi wa pili, ujenzi wa vyumba viwili vya awali vya madarasa ya mfano katika shule ya msingi Chemchem wenye thamani ya shilingi milioni 71,080. Mradi wa tatu, ujenzi wa vyumba vinne vya madarasa na vyoo matundu 16 katika shule ya sekondari Chemchem wenye thamani ya shilingi milioni 100. Mradi wa nne ni mradi wa ujenzi wa barabara ya Uhuru kwa kiwango cha moram yenye urefu wa kilomita 1.18 na ujazo wa sentimita 15 wenye thamani ya Tanzania shillings milioni 100. Inawezekana tukapata wanafunzi kuanzia mwakani wakati wanaendelea kufanya usajili wa shule yetu. Kwa hiyo kuanzia mwakani wanaweza wakatupa wanafunzi. Lakini kata ya Chemchem sasa hivi tunajivunia. Kuanzia leo tulipoanza ziara yetu, kuanzia Milambo sekondari, tumekuja shule ya msingi Chemchem, madarasa yale ya awali yako vizuri, mpaka tumekuja hapa, tumeangalia, tumekagua madarasa yetu ya sekondari haya Chemchem yako vizuri. Kwa hiyo tunashukuru sana. Leo ndugu zangu, nina furaha sana kwa kamati ya siasa kuja kutembelea letu hii mpya ya Chemchem pamoja na miradi mingine. Ni bishara njema na matumaini kuwa sasa kata ya Chemchem inaenda kwenye mabadiliko. Kutokana na furaha hiyo na matumaini hayo, katika vipaumbele vyangu kimoja kikuu kilikuwa ni elimu. Kwa msaada wa Mwenyezi Mungu, ni kweli alipokuwa afisa elimu aliondoka, nilimfikishia hili wazo, akaniunga mkono, tukaanza mchakato. Na kutokana na hali hiyo, niwashukuru sana wananchi wa kata Chemchem kuweza kujitolea eneo hili. Eneo hili lilikuwa ni eneo la wazi, lakini kwenye halmashauri ya manispaa ya Tabora walipanga kama soko, lakini tulitumia nguvu ya ziada kuishawishi halmashauri mpaka tukabadilisha michoro kutoka soko kuja shule ya sekondari. Pongezi zangu za pekee naomba nizipeleke moja kwa moja kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kipenzi chetu, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa kutujali sana wananchi wa kata ya Chemchem. Tunasema asante sana mama. Mheshimiwa Mwenyekiti, ziara yako ya leo ni ya kukagua miradi, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kote tulikopita tumeona kabisa kwa macho yetu kwamba serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikisimamiwa na watendaji wetu hawa wamefanya kazi nzuri sana kwa kumsaidia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi inavyoeleza. Shule ya Chemchem, yani kata ya Chemchem, yanayoendelea ni mambo ya mfano. Kwa awamu hii ya rais wetu huyu wa awamu ya sita, tumepata vitu ambavyo hatukutarajia kuvipata. Tunamshukuru sana Mama Samia kwa hili, lakini niwapongeze diwani wangu wa kata. Mwenyezi Mungu amjalie, amlipe kwa yote anayoyafanya. Diwani huyu amekuwa ni diwani wa kujitolea asilimali na nguvu zake, hasa kwenye shule hii alijitoa sana. Tulikuwa wenye macho, tulikuwa tunaona. Mwenyezi Mungu amjalie sana na ampe moyo huu. Lakini miradi hii isingekuja peke yake kama diwani wetu angekuwa bubu. Diwani ametuwakilisha vizuri, na ndio maana miradi mingi imekuja. Amepigana, amepambana, akisema anaungwa mkono na wenzie. Mama anapata taarifa, inakuwa kata ya Chemchem, akienda anapambana tena kata ya Chemchem tena. Kwa kweli tumpongeze sana diwani wetu, amefanya vitu vingi.